Na mtazamaji, maandamano yameweza kuzuka ghafla maeneo ya Mlima Kenya sasa hivi. Wenyeji kutoka Limuru walijitokeza barabarani kukumbatia masikitiko yao kufuatia kudorora kwa gharama ya maisha, na serikali ya Kenya Kwanza Alliance imekuwa haiko tayari kushughulikia na kuwawezesha Wakenya ambao sasa wanatatizika kuweka kitu mezani. Wakazi hao walieleza wazi kuwa wataendelea kupigania mageuzi hayo kwa sababu ndio yatasaidia katika kufanya maisha kuwa nafuu. Alisema watafanya kazi kwa bidii ili kuhakikisha kwamba watakumbatia msukumo huo mrefu. Waziri mkuu wa zamani mheshimiwa Raila Amolo Odinga amekuwa akishinikiza mageuzi kadhaa kutoka kwa serikali ya muungano ya Kenya Kwanza, na ameshikilia kuwa wako tayari kuitisha hatua kubwa iwapo rais mheshimiwa William Samoei Ruto hatazingatia matakwa yao. Rais mheshimiwa William Samoei Ruto na naibu wake mheshimiwa Rigathi Gachagua wameshikilia kuwa hawatakubali simulizi za kupeana mikono kwa sababu zitaharibu mipango yao. Hili ni tatizo kubwa kwa serikali ya muungano ya Kenya Kwanza. Wakati huo huo, wacha tusubiri na tuone kitakachofuata. Usisahau kusubscribe kwa channel hii. Shukran kwa kutazama.